Oh yes. Bon Dio. There must be a difference between the followers of Jesus and the followers of Hinduism. Yes, lazima kuwe na tofauti ya wanaofuata Yesu na wanaofuata Uhindu. Hey. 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 Ukweli wa mambo. Ukweli wa mambo. Let the truth be told. Wacha ukweli uambiwe usemwe. There must be a stark difference. Lazima kuwe na utofauti mkubwa. Between the worshippers of Jehovah. Kati ya wabuduo wa Jehovah. And those who are in the Buddhist temples. Na wale ambao wako katika mahekalu za kibudha. I came to smash them down. Nilikuja kuwasiaga siaga.